yote tutakuwa katika umoja. Ndio kuna kanisa la kanalo tepainari mwana rango nindi mwana ito ingode. Saibu mwachua kwa mbacha tepayu. Nituri mwe tepayu na kuna ngwa nimba roo. Mwachua kwa mwimbachi ya katoliki. Nituri mwe katoliki na ngwa nimba roo. Mwachua kwa mwimbachi wa seka. Nituri seka na jimimba roo. Sasa hivi tutangia katika adorasyo. Baito kwa tu adorasyo kana roo. Ile adorasyo ni atre tuko na mwa hai weye. Amena. Ile njoo mipangilio zimepangiwa leo hapa. Alikuwa yule mtu mtakapo na pepa juu. Tunataka waimaji wa seka mkuu na sipamoja. Seka na bodi Katoliki na bodi tumeanza. Na tunataka kufunga bapika vinanda mkuu tayari. Hapo pika tuna mchana mara moja. Kwa mjumbe wa leo tu. Mimi na saa anaimba na pepa yule wa testa. Saa mbele ta bendera rangi jo arulina. Manake pale tutaendelea. Hapo rika maruko. Amen. Amen. Tunasali pale tu. Tunakuinia chini ya utukufu wako, tunachua ndani yako ni mchiza. Tunapatikana hapa mahali ya mishiba Yesu. Wakati tunaacha moderator na programu ya siku za leo chini ya uso wako. Wewe utukuze kama Mungu kwa ajili ya walio yako. Tunaacha protokoli na kila mmoja wa ibachi. Chini ya neema yako kwa Mungu. Tumekamilisha mipango yote ya giza.
utatafuta uso yao. Kongole nzuri sote mane. Kwa maana tutakuwa na kula chupi. Donale kwa sasa tuna kesho kwa ngole nzuri nyote mba. Sasa hivi tutaenda katika kwa kusifu Mwenyezi Mungu. Apate kwa yako doke kitu na maana na chuna. Na kisha tutaenda ndio katika mipangilio ya mbachi mbalimbali. Hadi kwetu kesho tutaelewa mbachi kwa hiyo na kuona. Amen. Amen. Tunasema mbachi ya kwa kisha.